Mme wangu, tokea asubuhi kebe wangu tumeamka umeme hauwaki. Shulike basi hata umeme uwake. Maanake kwa jirani kote kuna umeme. Ni hapa tu kwetu. Luku yenyewe ipo. Itakuwa shida nini? Shulike basi mme wangu. Kwani umesikia mifundo umeme? Basi sawa, umekaa tu hapo una chat, ngona zao zimekuwa nyingi huko ndani. Twende basi tukasaidiane hata kufua. Kwani umesikia midobi? Mme wangu, kila kitu utaki. Luku tunzima huko nyumbani. Basi mimi naenda kufua, nisaidie basi koshe vyombo. Kwani umesikia mimi usigeri? Kwa hiyo mimi kukaa kwangu hapa wewe kuna kuasha eh? Basi ngoja niondoke afu tu nizo kaza kutafanya na nani? Basi njoo nisaidie kurekebisha kioo cha kabati. Kwani umesikia mimi fundi seremala? A few moments later. Eh bana, si unaona? Safi, si hivi umefua, taa zinawaka, umeme upo. Taa zinawaka eh? Vyombo visafi. Kama hivyo nakunja nguo eh? Niambie, nani kakusaidia kutengeneza umeme? Nilimuita mkaka chumba cha jirani hapo, akaja akanisaidia akatengeneza umeme, kanisaidia kufua, tumeosha naye vyombo. Yaani kuna kaka wastaarabu nyie. Kiomba hata. Ngoja kwanza. Na kioo cha kabati? Kaja akanirekebishia. Ah, okay. Ulimpa shilingi ngapi yani kurekebisha vitu vyote hivi? Hakutaka hata kaka watu. Alinipa option mbili. Ipi na ipi? Aliniambia nichague moja. Nimpe chakula au nimpe penzi. Natumaini ulimpa chakula. Kwani umesikia mimi mama ntilie? He, mme wangu!